بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى الله وسلم على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد بعدكم شكر من يزمك سبحانه وتعالى نكم تكيا رحمة متوم محمد صلى الله عليه وآله وسلم leo katika darasa letu la swala twaingia kuelezea kuna nyakati si uzuri mtu kuswali. Hii swala ziko aina tatu. Kuna swala ya faradhi, nazo tuzijua swala za faradhi ni tano na zina nyakati tano. Alafu kuna na swala yaitwa fardhu kifaya, iko juu ya sunna, nao ni swala ya janaeza. Alafu kuna na swala zaitwa sunna. Na swala za sunna ziko aina mbili. Kuna sunna muakkada na ambazo kwamba si muakkada. Yani kuna sunna Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikiziswali sawa akiwa mjini, sawa akiwa safarini. Yani safari alikuwa hemshughulishi na swala kama hizo. Alafu kuna swala zaitwa dhati sababin. Kuna swala zenye sababu na kuna swala hazina sababu. Na sababu ziko aina tatu. Kuna sababun mutakaddimun, yani sababu yatangulia swala. Mwanzo ni sababu, kwa ile sababu ndio wewe ukaswali. Mfano sunna ya kutawadha, manake mwanzo utatawadha, baada yake utaswali ile sunna. Kuna na sababu mukarinun, ile sababu imekutamana na ile swala. Mfano wake tahiyatul masjid, manake ukiingia msikitini kule kuingia ndiko watakiwa na uswali, sababu imekutana na ile swala. Kuna na sababu ni mutaakhir, mwanzo utaswali kisha sababu yaja baada ya swala. Wewe swali kwa sababu gani? Sababu yenyewe itakuja baada ya swala, kama sunna ya kuhirimia. Mwanzo utaswali kisha ndio uhirimie hija au umra. Au swala ya istikhara, mwanzo utaswali kisha ndio utakia ushauri. Manake mwanzo ni swala, baadaye ndio sababu. Leo mtu akakuuliza kwa nini umeswali, utamwambia kwa sababu nataka kufanya jambo fulani. Kwa hiyo mwanzo atanguliza swala kisha sababu yaja baadaye. Sasa kuna nyakati tano haipendezi mtu kuswali katika nyakati kama hizo, na tatu katika hizi tano zimefungamana na wakati, na mbili zimefungamana na kitendo. Si wakati, ni kitendo. Nyakati tano si uzuri mtu kuswali. Kuna swala si uzuri mtu kuziswali. Katika hizi nyakati tano, nyakati tatu zimefungamana na wakati wenyewe. Ule wakati ndio sababu ya kutoswaliwa. Sababu mbili ni kwa kitendo. Kuna kitendo ukikifanya hutakiwi uswali. Al-awqatu allati tukrahu fiha as-salah. Na wengine wasema tuhramu fiha as-salah. Nyakati ambazo kwamba ni karaha au ni haramu. Haramu kuna mbili. Kuna haramu ambayo kwamba imethubutu kwa nasi, la yahtamilu tawil. Kuna na haramu ambayo kwamba wanazuoni wasema ni karaha tanzihia, karaha tahrimia, sio tanzihia, karaha tahrim. Yani bora kutofanya, lakini haimaanishi ukifanya utapata madhambi, lakini bora kutofanya. Kuna na karaha
Kutofanya ni bora, lakini si kama ile ambayo kwamba ni karaha tu tahrim. Haramu ni ile ambayo kwamba imethubutu kwa dalili kat'i, la yahtamilu ta'wil, maana yake hakuna tafsiri nyingine yoyote, kama wala takrabu zina, hakuna kuleta kipengele hichi wala hichi ilikuwa kwa sababu hii au kwa, moja kwa moja zina haramu haramu, pombe haramu haramu, kusengenya haramu haramu. Amma karahatu tahrim ni karaha, ni haramu ambayo imethubutu kwa dalili ina shubha ndani yake kwa sababu kadhaa. Yani lao tukikaa tukaifanyia tahlili ile sababu tutapata lengo sikuwa ni haramu kama haramu, kuna sababu ndio ikaharamisha, kuna kitu ndio kikipatikana huwa ni haramu, kikiwa hakitopatikana hakitopatikana ule uharamu, ndio hii waita karahatu tahrim. Na karahatu tahrimi na karahatu tanzihi, kwamba karahatu tahrimi ukifanya wapata madhambi, ama karahatu tanzihi haina madhambi. Mfano, si uzuri mtu kuswali wakati ikiadhiniwa, ni uzuri wewe wakati ule ujibu muadhini, lakini lau kaswali hupati madhambi. Na karahatu tahrimi ni kwamba lau ukifanya utapata madhambi. Mfano, siku ya Ijumaa wewe umekaa, khatibu akapanda mimbari, tufahamiane Kiswahili. Maanake hivi kuna watu mimi wakiniona siku ya Ijumaa utoa khutba, nimekaa hapa unaniambia khutba ya Ijumaa utolewa kwa kukaa, maanake wao hawanioni nikiwa kwenye mimbari. Mimi mwambia pale bado siatoa khutba, pale niko chini, lakini nikipanda kwenye mimbari hustoa kwa kusimama. Lakini hata tujalie kuswali kwa kuketi ufaa haifai, basi ikiwa kuswali ufaa kwa kuketi itakuwa kutoa khutba. Jalieni kama wale waketi kwenye ziti na mimi, lakini la, ile mimi nitoao hapa sio khutba, ile ni maelezo ya khutba. Khutba ni ile niipandao pale mimbarini. Na ingekuwa msikiti huu ruhusu Kiswahili, singeketi hapa, ningepanda moja kwa moja nikatoa Kiswahili. Lakini sasa tutawaandama wenye msikiti, fanyaje? Lakini mimi nakubali khutba Kiswahili 100%. Sasa ikiwa wewe umekaa siku ya Ijumaa, khatibu amepanda mimbari, nifahamu vizuri ninavyozungumza. Wewe umekaa, khatibu akisha kupanda mimbari hufai kuinuka kufanya nini? Kuswali. Yani khatibu ameinuka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, akasema ngoja ni swali. La, anaingia hajakaa afaa kuswali kabla ya kufanya nini? Aliyekaa hafai kufanya nini? Kusimama kuswali. Akiinuka akiswali yupata madhambi na swala haiswihi, kwa sababu yeye sasa lake yeye ni kufanya nini? Sikiliza. Lakini ikiwa ameshafanya nini? Ameshakaa. Na wengi, kuna watu ukosea, na mimi ukikosea nikiwa juu ya mimbari nitakwambia vunda swala, haifai kuswali. Maana yake ile ni munkar. Siku hiyo mtanisikia mmezungumza Kiswahili. Maana yake nikikwambia Kiarabu hutonifahamu, utasema mashallah khutba nzuri, kumbe mimi nakuambia wewe usiswali. Ukifanya mimi siku niko juu ya mimbari nitakukataza, mwambia wewe mwenye fulani vunja swala, haifai kwako wewe kuswali wakati kama huo, ni haramu, na ukiswali wapata na swala haisihi. Sijui tumenifahamu. Khatibu akishakupa fanya nini? Akishakupanda mimbari, khatibu madamu yuko chini, piga raka utakazo. Sasa nimekupa mfano wa kitu ambacho kwamba ni haramu na madhambi wapata, na kuna kitu ni haramu na dhambi hupati, na kuna haramu ukifanya wajua kufaa na dhambi, vitu tofauti. Waweza ukafanya kitu chikafaa na ukapata dhambi,
dhambi umepata na kufa. Hii swala aloswali huyu khatibu yuko kwenye mimbari, yeye alikuwa amekaa kiinuka, swala haisihi na dhambi atapata. Lakini kuna kitu utapata dhambi lakini swala ikaswihi. Umeiba nguo, nguo umezijepa ukaenda ukaswalia, tutakwambia swala imeswihi lakini una madhambi ya kuiba. Tumefahamu? Saa nyingine si kila dhambi yafanya jambo lisifanye nini, lisiswihi, tutakwambia la, swala imeswihi, si umejistiri, lakini kwa kuwa ile kanzu uliyoivaa ya kuiba, una dhambi za kuiba kanzu. Haramu kuswalia na kanzu ya kuiba, lakini ukiswali swala itafanya nini? Itaswihi. Sasa tumezungumza nyakati tano hazifai kuswaliwa. Tukasema nyakati tatu zimefungamana na wakati wenyewe. Wakati wa kwanza, min tulu'i shamsi, jua linapochomoza. Wanahitaji kizungu? Sunrise. Rise si mchele? Rise ile. Haya. Ikiwa mwingi? Mchele ukiwa mwingi? Hivyo hivyo rise. Ha? Manake kizungu kila kingi utiwa zedi. Game ni moja. Zikiwa nyingi? Games. Sasa rise ni moja. Mwingi? Hivyo hivyo. Haya. Wakati jua la chomoza, hatufai kuswali. Lakini, narudia tena, hufai kuswali swala gani? Sunna. Huja swali alfajiri, hufai? Tufahamiane vizuri jamanini. Nikoti mimi vizuri, nipokee vizuri. Usende kasema, Sheikh alisema hifai jua likichomoza uswali. Nimekwambia hufai kuswali sunna. Lakini huja swali alfajiri, liate licha jua na mwezi utoke pamoja, wewe swali. So ile ni swala ya nini? Sisi hapa tunakwambia ni swala ya sunna, haifai. Kwa nini haifai tuswali wakati jua likifanya nini? Likichomoza. Kwa sababu kuna watu waitwa ubadu shams au abadatu shams. Sijui kizungu wanaitwaje, wenye kuabudu jua. Haya, wenye kuabudu jua. Pengine wazungu, kwa wazungu hakuna. Wale huliabudu jua likitoka, na huabudu jua likiwa limelingana, na huabudu jua likiwa lazama. Time tatu hizi. Sasa, kwa kuwa na sisi, swala ni ibada. Na ndiyo ibada peke yake ambayo kwamba sisi tukifanya, twaona kwamba kwenye ibada hii twazungumza na nani? Wajua swaumu ni ibada, lakini hakuna alofunga, mimi nafunga kwa ajili ya kuzungumza na Mungu. Huko? Huko zaka ni ibada si ibada? Hakuna anayetoa zaka akasema mimi natoa zaka nazungumza na Mungu. Hija ni ibada si ibada? Hata unapotufu ile Al-Kaaba useme mimi namzunguka Mungu. Mimi natekeleza ibada tu. Ila swala peke yake, wewe ukiwa waswali ndio ibada peke yake ambayo kwamba wewe wazungumza na nani? Allah. Sasa kwa kuwa ibada hii wao lile jua walichukua kwamba ndiye Allah wao, tusionekane wakasema hata Waislamu wanazungumza na jua sasa hivi, uone wanaswali? Usiswali. Ngoja jua liangatike. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema musiswali wakati linapotoka jua, hatta tartafi'a qadra rumhin, mpaka liangatike kiasi cha mkuki. Wanazuoni wamekisia mkuki kwa dakika 16. Yani lile jua likichomoza lipe kama dakika 16, ndio baada hapo utaweza kuswali. Ndio hapo tukasuniwa wewe uweze kuswali. Ndio hapo pana waweza kutumia ile hadithi ya Kudsi, Mwenyezi Mungu aliposema kumwambia mwanadamu, abdi swali li awwala nahari arba'an ukfika akhirahu, niswalie mimi raka 4 mwanzo wa mchana, yani mwanzo wa jua likitoka, yani baada ya jua kutoka likuchomoza kwa dakika 16, swali raka 4 ukfika akhirahu, palipobakia niachie mimi. Lakini
hakikisha jua lishachomoza. Usiswali wakati jua linapochomoza. Narudia tena. Kuswali sala ya sunna. Wewe umelala, umeswali alfajiri. Baadaye ukakumbuka hii mijana sikuswali isha. Najua ndio linafanya nini? Wafaa kuswali hufai? Wafaa. Kwa nini? Kwa sababu wewe huswali sunna waswali faradhi. Tumefahamu? Jua likichomoza haifai kuswali. Je, kusoma Qur'ani? Haina neno. Soma Qur'ani. Je, kuleta adhkari? Haina neno. Ilokatazwa ni kitu gani? Swala peke yake. Kwa hiyo wakati wa kwanza ni wakati gani? Jua linapochomoza. Wakati wa pili ninapojua linapolingana hata tamila. Mpaka lile jua liende lipondoke. Sisi itakupondoka. Kupondoka nini? Kuondoka katikati ya mbingu likaenda upande wa magharibi. Hata kidogo likianza kuondoka tu wafaa kuswali. Lakini hatufai kuswali swala gani? Swala gani? Ya sunna. Na nitakuja kukuelezea ni sunna gani. Wakati wa tatu, wakati jua linafanya nini? Linazama. Mtume swalla Allahu alayhi wasallam asema hatta tatakamala al-ghurub, paka lile jua lizame kabisa. Bale jua linazama hufai, atufai kuswali, kwa sababu wale wenye kuabudu jua pia ndio time yao wa kuliabudu. Mpaka lizame kabisa, ile kursu shams, ule mkate wa jua uzame kwenye samtil ardh, sathil ardh, sakafu ya ardhini lizame lipotee, ndio na sisi twafaa kufanya nini? Hapo sasa swali. Lakini haya maelezo niloyaelezea isokuwa Maka. Maka peke yake. Maka hakuna time haifai kuswali. Nifahamuni vizuri. Haya yote hufai kuswali kuanzia Madina na kwingineko. Maka, ndani ya Maka hakuna wakati haifai kuswali kwenye msikiti wa Maka. Mumenifahamu hapa? Ndani ya Maka peke yake imevuliwa haya, kwa sababu ya hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliyosema, musikataze waja wa Mungu kwenye msikiti wa Mungu wakati wowote wakitaka kumwabudu Mwenyezi Mungu. Maka peke yake imevuliwa. Lakini hata msikiti wa Madina, jua likitokeza, jua likilingana, jua likipondoka. Ama jua likilingana, sehemu yoyote sio kwa Maka haifai, ila siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa tumeruhusiwa. Siku ya Ijumaa peke yake imetolewa, imepewa option. Siku ya Ijumaa wewe hata jua limelingana waweza kuswali sunna, haina tatizo. Kwa hiyo chukua hizi nyakati ngapi? Tumebakisha nyakati ngapi? Tumebakisha mbili. Tumesema tatu ni wakati na mbili ni kwa kufanya kitendo. Kuna kitendo ukikifanya baada yake hufai kuswali. Ni kitendo gani? Usichelewe kesho. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie minalladhina yastami'una alqaula fayattabi'una ahsana, wa aqimi salat.